Maybe class kama juu umepata kitu zuri. Sasa wale ambao wanapea ni wale ambao hawajapata kitu chochote. Kuna wale ambao wali dance na wakapata shaya yao wakaenda. So wasirudi tena hapa. Sasa naomba baby class walioko hivyo, wale ambao hawajapata kitu. Baby class, wale ambao hawajapata kitu. Baby class wale ambao na uniform ambao hawajapata kitu. Wale ambao walipewa dancing club waende kabisa huko nje. Huko mniangalie hapo. Mtu ambaye dance unapewa weka simudia hapa. Kuja hapa hivi, kuja kwa laini hapa. Hapa baby class. Hao ni washirika.